Kwa majina ni naitwa Koinange Wahome, County Secretary wa Laikipia, na leo tuko na furaha tukiwa tumepata mwaliko wa 4NT Sacco wa kuweza kuhudhuria kikao chao cha siku ya leo cha kila mwaka, na tumeridhika sana na yale ambaye tumeweza kuyaona na kuyasikiza kwa siku ya leo. Mmoja yao ni kwamba 4NT Sacco, baada ya kufanya biashara ya matatu kwa muda mrefu sana, waliona ni vizuri waweze kuweza kuwa na sacco ya kuweza kuwa na uwekezaji kwa wale ambaye wanahudumu na wale ambaye wameinveste kununua magari za matatu. Tumeona biashara nzuri sana na wajibikaji wa hali ya juu sana. Hawa 4NT Sacco kwa siku ya leo wanaweza kudisburse dividends za zaidi ya milioni 50. Ni heko kwao, na inakuwa pia ni jambo la kuweza kutupa moyo hata kwa wale wafanyikazi ambao wanafanya kazi ndani ya serikali. Kuna njia nzuri sana ya kuweza kuinvest katika biashara ya matatu, na ni biashara ambayo tumeweza kupata kujua kwamba iko na returns za maana sana. Serikali kwa kawaida haifai kufanya biashara na wananchi wake. Ile serikali ambayo inafaa kufanya ni kuweza kupeana environment ya kufanya biashara. Tumeweza kupata matatizo ambayo wanapitia kama wafanyi biashara, na kupitia ile majadiliano tumekuwa naye, tukirudi kazini tutaweza kupea governor wetu briefing nzuri, tuweze kumueleza yale matatizo ambayo wanapitia. Wako na upungufu wa mahali pa kubebea wananchi, wako na upungufu wa terminals ambazo zimepewa locations, na sisi tumeweza ku take note ya hiyo maneno ambaye wanapitia, na kufikia kadri ya wiki moja tutaweza kuwa tumeweza ku address hizo challenges ambazo wameweza kutueleza. So sisi kama serikali tumewapa hakikisho kwamba tuko tayari kushirikiana na hawa, na tuko tayari kuweza kushughulikia yale matatizo ambayo wanaweza kupitia. Na niko na imani kwamba kupitia uongozi wa governor wetu, hii maneno itakuwa ni maneno tunaweza kusuluhisha kwa muda mfupi.